Napenda sana sana kuulizwa, lakini pale inapobidi. Mimi ndio mwanaume. Kama unataka kuwa na mimi, basi fuatisha vile ninavyotaka mimi. Full stop. Na naondoka ile sasa kufa. Tuli. Tuli. I'm sorry. No. It's okay. I didn't mean to. Wow. Okay, fine. Just wait. Nataka umpigie umwambie akome kukanyaga hapa. Hey, Donald. Nataka utambue kwamba kuanzia leo mimi na wewe ni basi. Naomba umpigie wewe mwanamke. Mwambie humuhitaji, humpendi na umtaki. Mimi na wewe kuanzia leo siku sikutaki. What's the meaning of this? Are you going to go to the house? I'm going to go to the house. Alikuwa tu amekuja kupongeza kwa kazi nzuri ulifanya. Ule wakati wa mapinduzi halisi katika tasnia ya filamu Bongo. Sasa ndio huu. Watashuka dada wawili. Mmoja atakuwa amevaa kimini, mwingine atakuwa amevaa. Hii ndio design ya wizi mnakuja kutuibia. Tangu asubuhi tumekaa hapa tunakaza kuungua maziwa sasa mtuletee ile inatuhusu nini? Ah, vile nimeuza chapati zikaisha kabidi nikande unga. Bado siusi kombe wala. Wanawake au wanaume? Sasa wanaokuja kutembelea hoteli. Sasa kama angekuwa huna matatizo na mke wako, kwa nini anite na kulalamika? Mwambie akamuulize alinipa mimi gari, asimulize mimi kwa sababu ile swali alinihusu. Yaani hiyo bodi ulokopo nayo wewe. Yani ni kampuni tayari tosha. Sasa nimemuona. Basi hata unakaa kwa zikaza starati kuliko mtu wako. Sawa takataka hiyo. Ina maana na mlao wako filisika hautaona. Nani na filisika? Kuna mwanamume na filisika? Naomba bwana nishauri na polisi. Naomba uende. Haya. Kama tabu umeshanipatisha sana. Stop tena. Huyu ni nani? Unamuuliza nani ni nani? Alafu huyu ndo mimi nimepiga simu jana, huyu ndo anapokea simu yangu, angalia namba mbucha pambucha zako, nitakata na mkazi sasa hivi. Sasa basi inapatikana katika DVD, VCD, pamoja na VHS. Tafadhali, nunua nakala yako lisi kabisa.